Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika viwanja vya Tadhkira Madrasa Yombo kwa Limboa. Leo ulikuwa usiku wa subira. Bonge akaswida kutoka Tadhkira wanasema usiku wa subira. Nipo na mmoja wa viongozi wa Tadhkira Madrasa. Kuna mawili matatu ambayo tutamuuliza kutokana na shughuli hii ambayo ameandaa katika msimu huu wa awamu ya 4. Inshallah kwanza atajitambulisha na kisha tutamuuliza mawili matatu. Ustadhi, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kabla ya yote, watazamaji wanapenda kufahamu jina lako na nafasi uliyokuwa nayo ndani ya Tadhkira Madrasa. Kwa majina kamili naitwa Yusuf Salum Saidi. Katika madrasa Tadhkira mimi niko katika nafasi ya katibu. Katika mkuu wa madrasa Tadhkira. Wewe katika Tadhkira ni katibu. Yeah. Imewezekanika vipi wana Tadhkira kukupa jukumu kubwa na leo namna nilivyoona Tadhkira walipaswa wawe na katibu ambaye kidogo ameenda eji kutokana na ubora na ukubwa wa Tadhkira jinsi ilivyoonekana katika siku leo. Kwa nini walifikiria wakupe wewe nafasi hiyo? Nafikiri swala hili umeniuliza kitaalamu, labda kwa kifupi naweza nikajibu kwamba watu wengine ndio wanaweza kuona kilichopo ndani yako. Unaona, Tadhkira ni timu kubwa, ina watu wengi wenye vipaji mbalimbali, lakini katika kikao cha kamati kuu cha Tadhkira kilivyokaa kikaangalia katika watu wake wote walioko darasani, wakaona bwana Yusuf anafaa kuratibu kila kitu katika darasa hili. Unaona? So kutokana na shughuli tulizozifanya, huu ni mwaka wa tatu. Kila mwaka huwa najaribu mimi kama katibu, sababu ndio mratibu mkuu na ndio nafanya shughuli zote, nafanya idea mbalimbali na nini, na kamati yangu ndogo nimeiunga katika kunisaidia mawazo mbalimbali. Kwa najitahidi kila shughuli inayokuja najaribu kufanya katika utofauti katika kila nyanja. Katika maandalizi ya uwanja, katika mavazi, katika kila kitu najaribu kuangalia mwaka uliopita tumefanya nini na mwaka huu tuweze kufanya zaidi au at least kama vile. Tadhkira toka ianzishwe ina miaka 4. Kwa jinsi tulivyosikia mwanzo mwenyekiti wa darasa anasema Tadhkira ina miaka 4. Na inaonekana Tadhkira mtu akija anasema hii ya karne na karne, lakini ni ya miaka 4. Naomba kujua changamoto ambazo Tadhkira wewe kama katibu mnakutana nazo katika kipindi hichi ambacho nyinyi mnaendelea na safari yenu. Changamoto kiongozi unaweza kuzipitia. Kwanza wewe mwenyewe unaweza kuwa changamoto pia. Unajua kuongoza ni fani, unaona? Sasa ili uweze kuongoza lazima uwe na fani ya kusoma akili au uelewa wa kila mmoja wapo ambao unamuongoza. Katika tasnia ya dufu kuna watu wa yuli, watungaji, kuna wapiga dufu, kuna waimbaji na wengine wale wanaitwa washambuliaji na watu wengine ambao wenyewe wapo katika kutekeleza mambo mengine. Inawezekana hata wasiwepo shughulini, lakini huwa anashiriki katika ukubwa mkubwa sana katika kufanikisha majambo mbalimbali chuoni. Kwa hiyo wewe kama kiongozi ukiweza kutambua kwamba hawa hasa hivi nadili na watungaji. Watungaji ni watu wa aina gani? Mmoja mmoja anauelewa kiasi gani? Kwa hiyo kila mmoja anajitahidi kumuelekeza kutokana na yeye anavyotakiwa aelekezwe ili aelewe. Kwa mimi changamoto sizipati nyingi kwa sababu nilijifunza elimu hiyo kwanza. Kabla ya kuongoza watu nisome kwanza matabaka ya watu ndipo nianze kuwaongoza kwa makundi. Ni kitu ambacho kinanifanya nafanikiwa katika uongozi wangu. Tunataka kufahamu Tadhkira ya Yombo na ile Tadhkira ambayo tunaisikia hapo Kigamboni. Kuna na ujamaa wowote ama mnatumia jina tu moja? Ujamaa na Tadhkira uliopo ni wao ni Waislamu na sisi ni Waislamu. Isipokuwa kuna story moja ndefu kabla ya hizi Tadhkira mbili. Kuna mtu naweza nikamtaja wazi tu anaitwa Sheikh Ismaili, Muhammad Ismaili. Zamani alikuwa hapa Kilima pale. Sasa hivi bado ni mlezi wa lile darasa, lakini ana darasa lake lingine linaitwa Najim ambao liko hapa. Nitafanya na yeye kazi. Yule alianzia kwenye Tadhkira hii kama mwanzo. Walipopatikana watu wa kwenda nalo, yeye akakaa pembeni akaachia vijana waendelee, lakini pia akapendezwa kuanzisha jina hili hili maeneo ya Kigamboni kwa sababu labda aliona jina hili lina mafanikio. Unaona?
Kwao tulikaa chini akasema bwana mimi kuna data fulani nataka nifanye moja mbili tatu kwa sababu ile dini hatuona shida yoyote. Kwa mahusiano ya Tanzania hii na Tanzania ya Kigamboni ni ya Kiislamu na huwa tunaalikana. Na leo hawajaja kwa sababu ya dharura mbalimbali za kibinadamu ambazo ziko nje ya uwezo wao, lakini ni moja wa waalikwa kwa kila shughuli zinazofanyika katika zile za harusi au za ziara. Tunataka kufahamu mtunzi wa kasida hii ya subira ni nani? Mtunzi wa kasida ya subira ni kijana wetu ambaye tumemlea wenyewe kuanzia anaanza mpaka hapo alipofikia. Tunamwamini, tumeshirikiana naye sana. Yule mwimbaji anaitwa Osmani Saidi almaarufu Ocho. Unaona? Ndio mtunzi wa kasida zote za Tanzania. Sasa wapenzi wa faraja yangu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mashabiki na wapenzi wa tafkira kutoka hapa Yumbo wanataka kujua wana tafkira na jambo gani juu ya wao, nini mnawaambia wapenzi wenu, mashabiki wenu wa wadufu na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi tumeamua kufundisha na kuburudisha. Unaona? Inawezekana sio wakubwa kivile, lakini tunajitahidi kupambania jina letu, tunajitahidi kufanya vitu vikubwa. Ndio maana unaona kama hivi hapo Hazali wanapiga. Hazali ndio mara ya kwanza anakuja uwanja huu. Bila sisi kupambana kutengeneza darasa likae kwenye level nzuri, na baadhi ya madrasa zingejishauri kwenda uwanja huu, hasa kwa ile scenario iliyopo kwamba labda Yombo sio wapi nini. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachoahidi wa mashabiki wetu kwamba wataendelea kupata vitu vingi vipya, kwa sababu katibu wa darasa hili ni mtu ambaye anahangaika kila siku. Anahangaika. Nafikiri umeangalia promotion zilizoendelea kabla ya shughuli. Mpaka kwenye maredio TBC wapi nini, tumehangaika kujaribu kutengeneza ukubwa wa hili jambo. Unaona? Kwa hiyo tunajitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu kuwaburudisha mashabiki wetu. Mimi niseme shukrani sana na niwapongeze wanatafikira madrasa kutoka Yombo kwa kazi mkubwa sana ambayo mmeifanya. Kwa yule ambaye hakuweza kuhudhuria, tunamshauri aitazame na faraja yangu, kazi kubwa sana. Lakini pia asisite kusogea sehemu ambako anasikia tafikira wa Yombo wanahudhuria, ili aweze kujifunza vitu mbalimbali na uwezo mkubwa kabisa ambao mnaoonyesha. Nafikiri ni katika moja madrasa kubwa katika pande huu wa Yombo. Inshallah niwatakie kila la heri leo na siku nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu apenda tutakuwa pamoja katika kuyafanikisha mambo mbalimbali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thank you.